Na harakati za uchaguzi mkuu zinazidi kupamba moto, ambapo hii leo kwa Zanzibar wagombea wawili wa urais kupitia vyama viwili tofauti wamechukua fomu zao kuwania nafasi ya urais kutoka tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC. Viongozi hao ni Maalim Seif Sharif Hamadi wa CUF na Saidi Sudi wa chama cha wakulima AFP, kama alivyoshuhudia mwandishi wetu Kumfum Ali. Ofisi za tume ya uchaguzi Zanzibar mjini Unguja hii leo mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF, Maalim Seif Sharif Hamad, amewasili tayari kuchukua fomu kwa mujibu wa utaratibu wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Fomu hizi zinakabidhiwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, Hatibu Mwinchande. Kila mgombea urais atawasilisha fomu za uteuzi afisi kuu ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar si zaidi ya saa 10. Mara baada ya kupokea fomu hizo, Maalim Seif akazungumza na waandishi wa habari. Tusimwangushe, tuendeleze Zanzibar mpya. Sisi kama CUF tutatimiza wajibu wetu. Tutahakikisha kwamba tunafanya kampeni za kiungwana. Hatutoruhusu katika CUF mgombea yoyote au mpambe wa mgombea yoyote. Anasema hili ni kwa katibu mkuu wa chama na mamlaka kabisa ya kichama. Hatutomruhusu yoyote kuanza kutukana, kubeza ama kujaribu kuchafua. Mwingine aliyefika ofisi hizi za tume ya uchaguzi Zanzibar ni mgombea urais kupitia chama cha wakulima AFP, Said Sudi, ambaye naye baada ya kukabidhiwa fomu yake akaelezea kipaumbele chake huko akijikita zaidi katika uchaguzi. Ni kwamba tumejipanga pindi tukipata ridhaa, basi viwanda ndio sera yetu tutakayoanza nayo ili kuimarisha uchumi wa Zanzibar na kuwapa nafasi wa Zanzibari kujikwamua katika mazingira ya maisha magumu, kwa sababu Zanzibar imekosa viwanda, watu wapo, na kwa maana hiyo hali ina. Lakini kwenye jambo hapa kosivi jambo, ambapo kazi ya kuchukua fomu katika ofisi hii ilikumbwa na hali isiyokuwa ya kawaida baada ya wagombea wawili wa chama cha Sauti ya Umma kujikuta kila mmoja akifika kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais, ambapo kila mmoja alijitetea kivyake. Na kilichotokea leo mimi sijui kimekuwaje, lakini kama ana uthibitisho wa makao makuu, basi anasema yeye hujui kama huyu bwana kishachaguliwa kujaza fomu kwa nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar. Nikamwambia hili tatizo la Zanzibar tuachiwe Zanzibar. Ndipo mkurugenzi wa ZEC Salum Kasim akatoa ufafanuzi. Barua ambayo itafuta hizi barua zote mbili na kuona barua moja. Na kwa katika hili mwenyekiti, weza barua hiyo isainiwa na katibu mkuu au naibu katibu mkuu wa chama.